kumenyere kwa na totoare mbokena nonto kinya chibu barana asa chibu babari ane koro bando nana mtumurome o makanata yeah. Nimo ya moteri yeah. Mueve cuendondo, huevos y cambunda, huecadoana, ando y mueve. Nada, tu ayo quiere gritar ya, Darakanifi, Namodeshimi, Wamodom, Joki. Tu ayo, motivo a la agua, ando a ver, tu que target, que ni nani nagueti, latina, uke, uke, ambere, tia, uru, uru. ¿Qué bien? ¿Qué bien? Agetrati, agetato. Aguende, general. Toco yo quiere gritar. Mwakome nyeramo ote, poti kuwana nomo siyara? Yeah. Imo kuwana membe? Yeah. Ima imo mara? Yeah. Ima bi? Yeah. Mwembe oti siyara marimo. Yeah. Onoka munteri yoka oka mwembe o siyara gambi? Yeah. Mwembe ora tuadhulile, tupio kuadhulile mwembe ora? Yeah. Walero kegea matunda hako ya ntoka kumbera na baka ya kuthoka logia mwembe weto goma. Bogete gyori ya? Yeah. Shetani ashi? Ashiwe! Ashiwe kabisa sababu sisi tolengu nyeramo Mwanjo kere gavana na zirikari yake kendo tusiara matunda na tika mbwere ya karivando mbeni matunda no mara ipoko maona yeah. Mbeo barabara inanda ahirande zera barabara wakwa ndoje nyo kumete daraka na wangu ilituare na zenia daraka ya roje daraka anawewe nekutwa ya kukieketi la atisa sawa yeah. Na mbogwa mwalimu wa roga maa aromba roje na zirikari ya gavana mudhomi njo ke mbije gasoti zena ya ambi yeah. Eso ati madhoma poti kwa kio ila CDCD yeah. Eso ati vena sieto shionde na miyamo yukwa mwena mwela yeta wakunudhu kukunoka kwenda kuga geri ntoto tako leo kinya tuende step by step by step no mtoto wadio hui lato kwa wana maendeleo yato ya kutuinyo gavana weto no mtoto wa kunutu ya kuenda kuwana imbije na alaka tutiko lilo kinano tito sawa kwa ya mwakalimando mbeni kwa ya dikari yeto na zuruma eshimua menu potome maromba menu tome kuona maendeleo mainge tisa sawa